Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Profesa Pendo Malangwa, mkurugenzi wa Ellen Evangelistic Singers. Jumapili hii tarehe 6 mwezi wa 11 2022, tumeandaa tukio kubwa la Una Mungu Fun Run. Programu hii itakuwa ni ya kukimbia kama kuchangamsha mwili, lakini pia kwa ajili ya kugawa vitabu. Tumejipanga kugawa vitabu katika wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Tunakukaribisha sana sana sana. Tutaanza saa 11:30 kwa wakimbiaji na saa 2 kamili tutaanza kugawa vitabu. Programu ya kugawa vitabu itahitimishwa saa 5 kamili. Baada ya kugawa vitabu, tutakusanyika katika eneo la Msewe Matete, mahali ambapo tutapata chakula pamoja na nyimbo na hotuba mbalimbali pia zitatolewa. Lakini mwisho tutatoa zawadi kwa washindi wa Fun Run. Kwa walioko mbali, tutashiriki nanyi kupitia mitandao ya kijamii. Tutakuwa live kupitia YouTube channel ya Ellen Singers na YouTube channel mbalimbali. Tutashare nanyi. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Una Mungu. Mungu. Una Baba.